Okay, na mtazamaji wa Kemia TV, unatazama Kemia ili uweze kupata hiki kinachoenda kuelezea siku ya leo. Kuna maandishi ameandika subscribe hapo, gonga hayo maandishi, alafu bonyeza allow notification. Paka hapo utakuwa unapata notification na taarifa ambazo sisi tutakuwa tunaziposti hapa kwa Kemia TV. So leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza Visa card. Ni kadi kwa ajili ya malipo mtandao. Sasa leo tutakuwa na line ya M-Pesa au Vodacom. Video nyingine iko hapa hapa ambayo inaelezea kwa mtandao mwingine kama Tigo, Airtel, TCL, Zantel na Halotel. So leo tutakuwa na Vodacom. Hatua ya kwanza utaminya ile alama ya M-Pesa au kodi ile ya M-Pesa, yani nyota 150 nyota 00 leli. Mimi nabonyeza kama hivi. Baada hapo utaenda namba 4 lipa kwa M-Pesa. Kumbuka video hii malengo yake ni kwa ajili ya kuelekeza namna ya kutengeneza Visa card ambayo utaifanya kwa ajili ya kutengeneza malipo mtandaoni. Kuna maandishi ameandika subscribe hapo kwenye hii channel hii. Ukigusa maandishi utakuwa unapata notification ambazo sisi tutakuwa tunazipost hapa. So baada ya kubonyeza namba 4 pale, tutaenda tena namba 4 lipa kwa M-Pesa hapa. Namba 4 lipa kwa M-Pesa. Baada hapo tutabonyeza namba 7. Namba 7 imeandikwa Visa card. So baada hapo sasa, kama wewe hujatengeneza kadi na video hii pia malengo yake ni kukusaidia wewe kutengeneza kadi, utabonyeza hapo namba 1 pameandikwa tengeneza kadi. Unaweza kutumia simu yoyote, simu kubwa, smartphone au kiswaswadi. So unabonyeza hapo, anasema ombi lako limewasilishwa, utapokea ujumbe wa muamala hivi punde. So ngoja tuangalie sasa message. Tuangalie message. Mimi nimeshasajili kadi yangu. So ndio maana hapa nimekuja hivi, tayari una kadi ya Visa. Ni kadi yako ya pili kwa mwaka huu. Umeona? So nishatengeneza tayari kadi. Sasa mimi nishatengeneza. So ukishatengeneza kadi, wewe sasa itakuletea ujumbe mwingine kwamba umeshatengeneza kadi, na itakwambia kabisa namba ya kadi ni hii na hii na hii. Sasa mfano wewe labda unataka labda kuweka hela kwenye M-Pesa na Airtel ni tofauti. Kwenye M-Pesa ukishatengeneza kadi, ile kadi inakuwa ni account ambayo haina hela. Sasa ili uweze kuweka hela kwenye hii account ambayo tumeitengeneza sasa hivi, utaminya hiyo alama ya M-Pesa au kodi hiyo ya M-Pesa, nyota 150 nyota 00 leli. Ukiminya hapo utaenda kuiwekea kadi, utaenda kuiwekea hela kadi hii. Ona minya hapo, hiyo menyu ya M-Pesa, naenda namba 4 lipa kwa M-Pesa, alafu naenda namba 7 Visa card. Sasa nataka niwekee hela hii Visa card ili niweze kufanya malipo yale ambayo mimi nataka. Mfano bana, nataka kulipia application huku mtandaoni, labda ni 1040. Sasa hapa ili kuweka hela, tena namba 3 hapo umeandika weka pesa kwa kadi. Kota bonyeza namba 3. Baada hapo nitaweka kiasi, mfano labda mimi ni 1040 ambao naiwekea. Kota bonyeza hapo. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo, na maana kile kiasi ambacho umeweka, kisha namba ya siri itaenda moja kwa moja kule kwenye akaunti ya Visa card. Na mpaka hapo utakuwa unaweza kuitumia kadi hii kwa kuwa utakuwa unafanya malipo ya mtandaoni na vitu vingine. So kama kutakuwa na swali lolote au doubt yoyote, usisite kucomment hapo chini, lakini pia mawasiliano nimeyaweka. Asante, mimi ni Kemia wa Kemia TV.